unaniambia nini wewe? Na huyu demo pesa hizo. Hapana. See, but I heard that. They will hurt you. Excuse me. Kuliza zi, unakula mamangu na unanikuta, eh? Usikia diaibu. Yani usikia aibu, yani. Eh? Kijana. Nisame. Ah, unajua mtu mimi. Please, babe. Guy. Utangoje ni explain. Utangoje niseme. Staki my explanations wako. Please, please. Mr. Kibai, unachiza. Na vile nimekupenda for all that long. Unachiza nani? Unachiza nani? Unachiza nani? Unachiza nani? Unachiza nani? Azizi. Zi, uni demu, fai kumfanya hivyo. Hii ni demu. Demu, leo simu kwanza. Unijua ni kuwa na matiti, brother. Unasikia? We, muzi ni gongo na uyu. Ushanguwa zako kwa balkoni. Unanga kwako. Tulia, tulia. Tulia, tulia. Wait. Wa. Ini serious maze. Cheki, mko na first aid staff hapo hivyo. Uko na kaki tu. Imefika hiyo level. Tufanye hivi, songea ni. Tulie ni. Wewe. Mie ni hapa. Wewe, hiki tumefika. Kiateka, kwanza mkisii watu wa shamba. Okay, ili really? Oh, okay. Mtu wakosha plot. Tunaweza muuliza. Ngoja bro, relax. Sawa basi. Sawa. Hata usijaribu kuongea by the way. Okay. Check. Ngoja nini? Check kwanza umenicheat. Hey, bro. Ha? Usimpige wala. Check buda. Buda hadi amini. What do you mean? Because he's a fucking unamanisha, man. Unamanisha nini wewe? Unamanisha nini wewe? Unanradia shati. Hapa ni kwa road unanifanyia. Hizi ni nini unashindanga hapo umepost daily basis? So na feel fit nimeonekana. Kwanza ni yote. Chana na mimi de. Nini ni yote? Mseni wako. Kwanza ni yote. Wewe nini mbane? Sasa unanipianga keja kila siku. Unaona unaweza niambia shit. Ushaona mwanaume. Like daily basis unema na kutanga keja anaishia. Unatokanga kwa nyumba saa ngapi? Saa sita usiku job. Daily ushaisikia mimi? Hey, job inakubaia vitu, job inakulisha. Like what kind of a man are you? Unaniambia nini wewe? No. I'm going to go to the house. Aizo, ah! Ina ni pista komi si juu, ina ni lata juani. Unaanza kombea simu na hat. Mike anaweza na tulienda.
Unadhani mimi?